Imekuwa. Ipo. What's happening? Rogers amekufa. Tena kupiga usafi. Amekuwa mwauaji. Wewe unamekupa hizi habari? Unakumbuka kuni nilikwambia kwamba naenda kukutana na Rogers kuhusu tumbili vifu vya John na Juliana? Yeah. Nimeenda huko. Nimekuta kina mafaya wa sukari hili pale. Nikawauliza kanigeza chumba cha Rogers. Nikabisha hodi, kimya. Nikajaribu mlango, kumbe ulikuwa wazi ukifunga ufungu. Nilivunja ndani, nikamkuta amekufa. Tena kapigwa risasi. Sasa tunafanya nini? Tufanye kusuni. Hapana, lazima mtumbie nani anaua watu. Unaweza tunafanya nini kusuni? Watu wanakufa kama kuku, unaweza unafanya nini? Wewe umekwenda kuangalia issue ya watu wengine wamekufa. Unakuja unaniambia na Roger zame wamekufa. Mbona niko sawa? Nichanikiwa. Lazima tufanye kitu George. Lazima nijue nani anaua hao watu. Lazima. George. Akili yako iko sawa? Now. George. Yes, Kak. Unalia nini na wewe? Unalia kitu gani? Mimi nikuulize unalia kitu gani? Kuna nini? Darling. Wow. Oh,
Ambaye alivaa baibuigubi kubwa. Macho yake tu ndio aliweza kuonekana. Nilipishana naye mlangoni nikitokea bafuni kuoga. Niliingia chumbani kwangu na yeye akiwa anatokea chumbani kwa Rogers. Na baada ya kutoka chumbani mimi nilikaa nje kumsubiria Monica aje nimsuke nywele. Ina maana unataka kuniambia yule mtu aliyeingia chumbani kwa Rogers hakuwa muuaji? Hapana, hakuwa muuaji. Kwa nini? Kwanza kwa muda aloingia chumbani kwa Rogers na kutoka si muda wa kuweza kufanya mauaji. Na pili, damu ilishaanza kuganda kwa muda mrefu ikionyesha kama Rogers aliuawa zaidi ya risali moja. Asante kwa ushirikiano wako. Suzi, kachukua maelezo yake. Job sini kwangu mara moja. Okay.
Hebu nieleze, umefikia wapi? Maanake unaona watu wanaendelea kufa tu. Na sasa hivi hapa nimepokea taarifa za vifo vya wasichana wawili. Nimesikia. Kama umesikia umechukua hatua gani? Nimetuma askari polisi kwenda kuongea na familia zao na mengine yanafuata. Okay. Lakini bado hujaniambia kuhusu uchunguzi wako wa vifo vya John, Juliana na Rogers. Nimefanikiwa kumjua muuaji, ni msichana ambaye imetumia silaha ile ile Colt Government 2038 ambayo imemuua John, Juliana na Rogers. Eh? Umefikia pazuri. Ila nataka umlete muuaji hapa kabla ya tukio lingine lolote, sawa? Sawa. Yeah. Naweza kwenda? Unaweza kwenda. Watu wawili wamekufa siku moja, tena kwa kupigwa risasi. Rose Jackson na mwingine Esther Mungi. Ni nani huyu anayejichukulia sheria mkononi? Muuaji ni mmoja au wapo kikundi cha watu? Mpaka sasa watu watano wamekufa vifo vinavyofanana. Mheshimiwa, ndio la kabisa. Huyu ameshindwa kumkamata mkubwa. Mbona usichangia lolote kuhusu muuaji? Sitaki kuwa maiti hata kidogo. Siwe mwoga mtoto wa kiume. Unaweza kwenda vitani kweli wewe? Siwe kama kukujike, shauri lako. Ndio sio muoga, mimi sio muoga. Ila achana na mtu anaitwa muuaji. Achana naye kabisa kwa sababu tizama hata mbinu zake ambazo anatumia kuua. Polisi yenyewe na hapa matata. Sio muoga wewe. Sio muoga. Baba sio muoga, mimi bado kijana mdogo. Dunia naitaka kabisa. Naipenda sana dunia baba. Dunia tamba baba. Sasa nikusaidie nini? Sijui imefikia wapi mpaka sasa. Hata
hatujapata fununu yoyote ambayo tutaweza kusaidia wewe mpaka sasa. Mpaka sasa? Yaani hakuna watu wote wanatumumiwa labda utanionyesha au niambie kwa mafulani na fulani ama watu ambao wamewekwa ndani ambao wanahusiana na kifo cha mwanangu mpaka sasa hivi. Hili jambo ni gumu sana na kifo chenyewe kimcha ghafla mno. Hili jiji ni kubwa sana. Kwa hiyo si rahisi kumpata muuaji kwa siku chache kama hizi. Si rahisi kabisa. Mimi nafikiri binti kuna haja ya labda niajiri mpelelezi kutoka nje afuatilie hili. Kwa sababu kila ninavyoangalia naona mmeshindwa. Haiwezekani mpaka sasa hivi muda mrefu umepita uniambie hakuna hata mtu mmoja amefungwa ndani. Hata kukamatwa kuwekwa selo kwamba na uhusiano. Kweli? Mimi nadhani uone maafisa upelelezi uende kwa kusaidia. Ulipita hapa kaunta. Utapita hapa kaunta kwenye nyumba hili jengo juu. Kuna chumba kilichoandika idara ya upelelezi. Ukifika huko ndani utakutana na Inspector Rossi. Yeye atakufahamisha yote yaliyokuwa. Yeye yuko sasa. Yeye yuko tunaona. Naomba. Nimesema waende wote. Samahani, nikusaidie nini tafadhali? Mimi naitwa Jackson. Ni baba yake Romana. Okay. Binti ambaye alipigwa risasi karibu. Sasa niko nimekuja kujua kama jeshi la polisi limefikia wapi. Kwa sasa sitakuwa na chochote cha kukwambia kwa sababu bado upelelezi unaendelea. Ukizingatia uzito wa tatizo lenyewe, ni wazi tunahitaji upelelezi wa kina. Ni mauaji ya watu watano na yote ni aina moja tena kwa wakati mfupi tu. Si jambo la kawaida. Mzee wangu, kwani uko na wazo gani? Mimi nilikuwa nafikiri labda ningeajiri mpelelezi wa kujitegemea. Kwa sababu the way I see mko busy sana. Kwa kweli tuna kazi nyingi, lakini moja ya kazi nyingi ya kwako pia ni moja wako. Kwa hiyo mzee wangu, naomba uwe na imani na jeshi la polisi, na kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo kwamba tunaendelea na upelelezi zaidi, na muuaji atakapopatikana hatutosita kukupa taarifa. Mala mwanangu. Pole sana mtoto. Haya, asante sana. Asante kwa kuacha na kutakia kazi. Asante. Umependeza hivyo, unaenda wapi? Mama. Nilikuwa naenda kwenye birthday ya rafiki yangu Salome. Sanjua nafikisha miaka 25. Kwema. Na ninavyojua kucheza mama, sijui watanibebea wapi. Take care. Okay, man. Bye.
Bye. Sikiliza mama yangu, hata mimi kifo cha Esther kinaniuma sana, ila najikaza tu. Laiti kama ningekuwa na uwezo wa kukata rufaa ya kifo, haki ya Mungu ningekata na Esther angekuwa hai, lakini haiwezekani. Mama, kuwa na amani, hiyo yote ni mipango ya Mungu. Chukua supu. Nimelazimika kujiua baada ya kufanikiwa kulipa kisasi kwa yale yote niliyotendewa, na nafsi yangu imefurahi. Bye George. Bye George. Huyu binti anyafa anapumua kwa mbali. Nadhani ningemwacha askari anaweza kutusaidia kumpata mwanawe. Muaji ni huyo mzee, ila tu tumwaishe huyo binti hospitali ili kuokoa maisha yake. Mwaji ameshajiua tayari. Kuna jinsi.
miaka yangu yote ya kufanya kazi ya polisi, sijawahi kukutana na kisa kinachoumiza akili yangu kama hiki. Hivi huyu muuaji ni mtu wa aina gani? Bila shaka atakuwa ni mtu ambaye amepitia mafunzo ya kijeshi, maana mbinu zake ni za hali ya juu. Minja. Caroline na George wameuawa. Miili yao imekutwa katika nyumba ya Caroline ikiwa na matundu ya risasi. Sasa umefanya nini zaidi ya kunipigia simu? Nimeshaagiza makachoro wetu eneo la tukio pia na wafika hospitalini, pia nimesisitiza zaidi wapime alama za vidole na kupiga picha. Kuna la zaidi mkuu? Ah, basi umefanya yote. Okay. Mkuu, ni mimi Rasia tena. Jackson ameuawa. Marem Jackson amekutwa muuawa katika gari yake na mwelekeo ulikuwa na matundu ya risasi. Na hajaibu chochote. Hello? Hello? Hapa kueleza mashaka yangu. Sidhani kama ile barua inaweza kutufanya tuamini kuwa muuaji amejiua. Ni kweli mwandiko ulikuwa ni wa marehemu George. Lakini sio sababu ya kutufanya tuamini kuwa George alikuwa muuaji. George alikuwa mpenzi wa Caroline na ni rafiki wa Jackson. Kwa hiyo asingeweza kuua kinyama namna ile na yeye kujiua. Ninavyodhani mimi kutakuwa na muuaji aliyewaua. Na kabla ya kuwaua, wakamlazimisha George aandike huo ujumbe. Baada ya George kuandika ndio wakamuua. Kuna yoyote mwenye wazo linaloweza kusaidia kumshuku mtu yoyote kuwa muuaji ili tumkamate na kumhoji? Mkuu, kuna kijana mmoja anaitwa Musa anastahili kukamatwa na kuhojiwa. Kabla Jackson hajafa, waliwahi kugombana pale kwenye saluni yake. Tatizo la mama, lawama. Kama unataka kuendelea na biashara yako hii ya kumngoa watu, mimi sijui manywele haya, uachane na binti yako. Narudia tena, achana na binti yako. Nitakufanya kitu ambacho utajuta kuzaliwa katika maisha yako. Nitakuharibia maisha. Nakwambia nitakuharibia maisha wewe. Sasa ni kuona ulikuwa na binti yangu tena. Kuna adabu kabisa wewe. Mzee, mimi sina nia mbaya na binti yako. Nampenda sana Romana. Unasema nini wewe? Unampenda Romana unamfahamu? Unamfahamu nani? Unampenda Romana unamjua? Unampenda sasa kwa sababu unamwona yuko vile? Unajua alipotoka yule? Utafuti watu wa klasi yako. Tafuta wahuni wenzako huko mtaani. Kuna wahuni wenzako?
Shangu kubwa na kauli yako ikome katika kinywa chako. Unapenda kitu gani? Tumeshafahamu kwamba wewe unataka kuingia katika familia yetu. Lakini sisi hatukutaki. Hatukutaki katika familia yetu. Shangu wewe, tafuta wako ni wenzako. Wenda wasimu wewe. Lakini mzee, kwa nini unanifanyia hivi? Nimekosea nini mimi? Mimi siwezi kuachana Romana, ikibidi wewe niue. Unasema nini wewe? Niue. Niue. Na utakufa. Utakufa kwa kama utakuwa umeshikilia. Utakufa. Musa, oya jamaza basi, unacheka nini? Nakuwa nacheka kama mwana. Musa, sikiliza mshikilia. Unasikia? Huyu mzee ujio yuko serious. Afu mshikaji wangu kitambo ona hiyo. Huyu atakuwa yuko serious pia hata nini? Wewe mwe kama vipo yatana naye, wewe mbwana. Tido. Kuniwa sio rahisi kama unavyofikiria. Isho nyo meiona? Hawa ndo washikadau mjini ya kwa ujuhu. Ansi. Kama nisaidi kumaze. Haya mimi, kama umeamua hilo toa. Lakini ukweli ndio huu. Ukweli mshikaji wangu, watu nakupenda sana. Mzee atapoteza. Hawa ndo wenye nchi. Sasa, kutokana na kauli hiyo, na Jackson amekufa, tunayo sababu ya kumshuku. Yes. Huyo atakuwa mtuhumiwa wa kwanza. Mtuhumiwa wa pili atakuwa ni Fabian ambaye ni mkwe wangu. Ndio, usishangae. Nina sababu ya kumshuku. Fabian ametengana na binti yangu Martha kwa sababu ya Jackson. Na aliyesababisha watengane ni Caroline. Na Fabian amekuwa akilalamika kila alipokuwa akija kwangu. Mimi nimesikia maelezo yenu kwa vipindi kwa nyakati tofauti tofauti. Lakini nataka niulize Fabian, anayozungumza Martha yana ukweli wowote? Ni kweli baba. Lakini kitu ambacho kinatia sumu katika ndoa yetu ni Caroline. Caroline anamtafutia wanaume Martha. Na mwanaume mmoja ambaye amemtafutia ni anaitwa Ben Jackson. Sasa hicho kitu mimi kinanumiza wazazi wangu. Nilikuwa naomba arudi nyumbani, bado mimi namhitaji, bado nampenda mke wangu. Mimi sitaki Jackson awe mkwe wangu. Na sina mengi ya kuzungumza hapa. Nadhani umesikia kauli ya mumeo. Ndoa ni kuvumiliana. Ndoa ina matatizo chungu mzima, kuna misukosuko ya kila namna. Kwa hiyo ni wajibu wenu nyinyi wenyewe kukaa na kutengeneza amani ya ndoa yenu na upendo. Basi. Baba. Mimi siwezi kuendelea na Fabian, hilo nimeshasema na liko wazi. Simtaki Fabian. Sulso. Martha, bado nakupenda. Tafadhali. Caroline ataharibu ndoa yetu mama. Caroline ni mbaya sana, ananikutanisha na watu ambao mimi siwafahamu kabisa. Na yule ndo anachangia kabisa kuharibu ndoa yetu mama. Mata yaishe. Huyu mama mnaye mheshimu, mlimsogeza karibu. Huyu ndo chanzo cha haya yote. Lakini sisi mtoto unachangia. Kwa sababu kama mngekuwa mmejitambua mapema, ni kitu cha kukaa pamoja, kujadili na kukimaliza. Nakuja kwako Martha. Martha. Nakusikia. Mimi ni mama yako. Na isitoshe ni mwanamke mwenzio. Na unafahamu bado niko katika ndoa. Hebu tuangalie mimi na baba yenu tulipoishi na babako. Tuna muda gani sasa hivi? Napenda utambue kwamba ndoa sio kitu cha mchezo. Namaanisha kwamba ndoa si lele mama. Ndoa watu wao wanasema kwamba ndoa ni msalaba. Kumbuka siku za nyuma nilikwambia nini mwanangu? Kuwa na uvumilivu katika nyumba yako. Tofauti na maamuzi ambayo umechukua Martha. Umeamua maamuzi ya haraka sana mwanangu. Unakuelekea siko na ni pabaya. Kitu ambacho nakuomba kama mzazi wako, hebu rudi kwanza kwenye ndoa yako mwanangu. Kaa ujipange upya na ndoa yako. Sio unaelewa? Mama nimekuelewa sana. Lakini light kama ningejua hichi kikao ndio kinamhusu Fabian nisingekuja. Lakini nimekuja kwa heshima yenu. Naomba na mimi nisikilize. Siwezi kuendelea kuishi na Fabian. Hilo ndio neno langu la mwisho.
sikutaki fani. Sasa unakwenda niache. Hivi ndio tunavyolea watoto. Mama, sasa ukiongea utakuwa unakosea. Hiki sio kipindi cha kulaumiana hiki. Kwa hiyo inawezekana kabisa Fabian akawa muuaji wa watu hao. Mkuu, na kuhusu John, Julia na pamoja na Rogers. Ninapofikiri mimi, baada ya kuona mzee Jackson anasumbuliwa na Fabian, aliamua kumtuma Rogers na John kumuua Fabian. Wakati wakijiandaa kumuua, Fabian aligundua na kuwaua wao. Na kwa upande wa Juliana, nafikiri yeye aliuliwa kwa sababu angetoa siri. Ninapofikiria mimi. Yeah. Bila shaka ndivyo ilivyokuwa. Kile mkuu, naomba tukumbuke kwamba hapo awali kabisa tulimwoji yule msichana nani, Yurita. Alituambia kwamba muuaji ni mwanamke ambaye amevaa baibui. Simon. Muuaji ana mbinu nyingi za kutaka kuwadanganya polisi. Hata wewe hapo. Ukivaa vazi la kike tu watu watajua wewe ni mwanamke. Hiyo ndio neno kuu. Lakini mkuu, naam. Mimi nadhani kuna umuhimu wa kwenda nyumbani kwa marehemu Jackson na George. Yeah. Hilo ni wazo zuri sana. Usisahau kwenda kule hospitali kwa yule binti mgonjwa. Anaweza kutupatia taarifa muhimu. Sawa. Pole binti. Unaendeleaje? Najisikia vizuri. Maskini pole. Mimi ni afisa wa polisi, Inspector Rasia. Nataka kujua machache tu kutoka kwako kama ulibahatika kumuona muuaji. Ndiyo. Nilimuona. Unaweza kunieleza ipoje? Alikuwa ni mwanaume. Usoni alivaa maski. Mkononi alikuwa ameshika bastoni. Unaweza kudhani ni nani? Nadhani itakuwa Fabian. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na ugomvi na Madam Caroline. Na ipo siku nilimsikia akimwambia, ipo siku dunia itamwonyesha machungu yake. Asante sana binti kwa maelezo yako machache. Nitakutembelea wakati mwingine. Kwa pole. George ni mume wangu. Nilijua mwisho wako utakuwa mbaya. Nilijua mwisho wako utakuwa hivyo. Baada ya kuona shingini kama akikunyang'anyia kama kupe. Na kukuongoza sehemu zote zile ambazo zinaanipa. Sehemu ambazo hapo awali uliziona haramu na kuongoza katika mabaa, kwenye madansi na hata kwenye sinema. Alikushawishi na mapenzi hadi ukanisahau. Kosa wanao George na kuipoteza heshima yako. George ukawa kama kondoo mbele ya mchungaji. George akadanganywa na kuzubaishwa na kuisahau nyumba hii. Kila siku ikawa ni kurudi usiku wa manane. George akawa nioni, hanisikilizi. Machozi yangu yalimezwa na uongo wa shangili Caroline. Ona, Mungu amelipia. Wamekufa kifo cha hai. Kifo cha kumaliza. Ni lazima atakuwa ameuawa na mwanaume aliyekuwa anamtaka Caroline. Au ninyi mnasemaje? Mama, sisi ndio maana tuko hapa.
tumekuja ili kupata taarifa ambazo zitatusaidia sisi kumkamata huyo muuaji. Sasa pole sana. Sisi acha tuende kwa sababu Mungu tu mwenyewe atakusaidia. Tuko hapa kujua kuhusiana kifo cha marehemu mume wako. Yote ni mipango ya Mungu. Naomba tuje kwa wakati mwingine kwa ajili ya maongezi zaidi. Nilitoa hiyo kauli lakini ilikuwa ni kwa sababu ya hasira. Lakini sikusika katika mauaji yake. Na hata hivyo mwisho wa siku tulikuja tukaelewana. Na nakumbuka baada ya bila ya kugombana pale saluni kwangu pamoja na matatizo yote ambayo yalitokea baada ya pale. Habari yako kaka?
kabisa. Mimi naitwa Linda, ni mfanyakazi wa kampuni moja ya usafirishaji hapa nchini. Hapo ni mimi, right? Yeah, ni mimi. Okay. Nilikuwa na posteo yako kwenye gari. Kama utojia, unaweza kukutana nami kuja kuchukua. Musa yuko, Mshemu. Hajafika kazini toka jana.
Na habari zilizotufikia wanaona tunataka kukenazo, sema si katekwa na mwanamke si. Alichoambulia ni namba gari. Why are you serious?